What's up, YouTube? It's your boy, Mr. Polite, Mr. Make Me Understand. It's a new day, and as usual, I give you another banger. And guess what, guys? I'm in the streets of Dar es Salaam. I don't know the name of this street, but I'm in Dar es Salaam still. Yeah, I want to do my thing. You know what I'm saying? Thanks for the love that you're showing me. Thanks for always supporting me. Make sure you share the video. Make sure you leave a comment. Make sure you give the video a thumbs up, guys. That's all I need from you guys. Thanks for supporting me. So for supporting my East African tour, I do appreciate, guys. Yeah, so let's see what today has in store for us. Is there? Dar es Salaam, guys, I almost said Burundi, in the streets of Dar es Salaam, and I'm here with my Harrier, you know what I'm saying? So I'm just chilling here at the bus station, as I try and approach those who are at the bus, you know what I'm saying? Yeah, man. Excuse me, miss, hi. Hi. I'm Dennis. Hey, you look so good. Dakika moja hivi umedamsh yani juana dakika moja basi kuongeleshe basi nakutafuta baadaye tuenda basi basi sikuwa na ubaya safari njema these people are always same people. I've been to Uganda, Rwanda, Burundi, and now Tanzania. These people are all the same, man. You know, it is what it is. Yeah, she is. She's coming back, baby. She's coming back. Sasa kishaniambia kama mimi ndo wazima tunapatana na mtu anachukua namba yake. Hata ni kwa tunakutania. Sisi tungesema jamani. Sasa hiyo ndo utani na kaaje shwali. Sasa unaongeaje na hiyo mtu kuniambia tu unanisogeza hapo mbele kidogo. Mimi nilikuwa nataka ni at least tujuane ukaniambia sijui ni ache mambo mengi. Mimi pia tu haina shida. Mbona mimi nimekuelewa? Hivi unataka kunisikiliza. Maana yake nakwambia mimi ni bali nimekuelewa. Sasa kwa nini Mbona una haraka ya kuingia kwenye gari na kusikia? Ah, gari lako nzuri, hapo nimechoka kutembea. Kuna sehemu nimekaa hapa na nimechelewa chelewa kidogo. Kuna gari lako nzuri mwenyewe. Hivi ulikuwa unaenda wapi? Hivi ulikuwa unaenda wapi? Mimi naelekea tu kwa Afrikana. Tuongee kwanza alafu tutajua hapo kwa lift tutajua. Niingie. Ah, sawa basi ndio. Yaani hiyo maya. Niruhusu tu hata niwashe light nikuone vizuri manake wewe mrembo. Yaani nimekuona nikasema ah, lazima tu nimuongeleshe. Asante jamani, tunajua tena. Nimependeza kweli. Mimi naitwa Denis. Yaani hata ukisikia jina langu. Mimi naitwa Daniela. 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 Sasa unaona naitwa D, mimi naitwa D. Daniela, Dennis. Umependeza. Ulipendeza, ya. Sasa mimi ama wewe, wala wewe umevaa black and white, mimi umevaa black and white. Yaani kama tuko experience. Yaani tumeendana. Yeah, tumeendana. Sasa yaani mimi hata wala nilikuwa sijatarajia kabisa kukujibisha vibaya. Sema tu nimejua kwa wale vijana tu wa mjini tu wa. Ama una mchumba na maana? Ah, kama mimi niko single nini muda mrefu karibia miaka miwili. Sina mwanaume. Niamini Mungu anaona. Kweli? Ndio. Sasa utapataje mtu kama unalenga lenga watu hivyo kwenye barabara? Yaani wewe ujui tu.
tunajua sana vijana wa Dar es Salaam hapa. Mimi sijui manake mimi sio Dar es Salaam, manake mimi naona nyote ni. Nimetoka tu nchi jirani nikaamua kutembea. Umetoka nchi gani? Nimetoka hapa. Oh, Kenya. Mhm. Wow. Karibu Tanzania. Sasa wanakaribisha vibaya hapo nje. Sasa nafsi sasa hivi ndio unajifanya vile unanikaribisha vizuri. Ah bwana, mbona tuko sawa? Mbona sifanye yale ya maisha? Mambo mengine yaendelee. Tuko poa. Yaani mimi nilitaka tu nijue ni mwene mama mwanae. Yaani wewe mrembo. Asante. Unaweza kupata hagi basi. Usijali. Yaani wewe kaka unanukia. Oh. Mimi ama wewe? Wewe unanukia. Afu nasema una macho mazuri. Hapana, wewe unanikopi. Yaani una wewe una smile nzuri. Jamani, kumbe wewe ni wa Kenya. Oh. Ushafika Kenya before? Nakusikia tu, lakini nasikia watu wa kule ni macho mazuri. Ndio maana sasa sasa hivi hivi mimi naweza kupeleka hata Kenya tukatembea weekend moja. Okay, tunaweza kutaka tu ni road trip ama na ndege. Na ndege? Hapana, mimi sitaki gari. Tutaenda tu na ndege. Ushaiona na ndege wewe? Ndio, nimepanda na yeye tu. Wewe tu umo nje ama nje nje? Sasa sisi tutoka nje ya nchi yangu ya Tanzania. Ndio toka nje. Yeah. Sasa hivi sasa unaona ulikuwa unaongelesha visa vibaya. Unajua mimi sasa ndo nakupa tiketi ya kupeleka nje. Lakini sisi ndo tuko pamoja tena, mambo mengine yote yameisha. Sema tu mimi nilikuwa nilijua tu vijana tu ni wauni, si unajua. Nisamee bure bwana kama nimekukua. Yaani pia mimi niliona tu kuna huyu anakamhuni. Na bwana, si jamani hata sinaumu bwana hivyo. Mimi sikulaumu. Hebu kwanza nipe nambari. Nikulia. Nipe nambari ya simu kwanza alafu. Sijali. Tupe niaje. Mimi kwanza nakusoma. Nipe namba. Ah, mbona? Na hivi sasa wewe, Daniela, siwezi sawa jina lako manake niko karibu kufanana na langu. Dennis Daniela. Hivi sasa haraka ilikuwa ya wapi? Nilikuwa naelekea Afrikana hapo kwa mamangu mdogo, lakini kama tuna sehemu tunaweza kwenda tukakaa tu. Sasa umesema uko single. Niko single miaka miwili. Hauna mchumba kabisa? Hauna mtu mnataniana? Acha. Kwa sure? Sure. Kwa sure ndangani? Yeah. Hebu niona simu yako basi. Manake mimi nataka nikijikomit kwa kitu sure. Usijali tu, yani ndo kwanza bwana tumekutana tu hapo, anza tena kushika simu yangu ya nini. Sasa unaona yani kwa hivyo. Kwa hivyo wewe ni janja janja hata. Bwana, mimi bwana sijaomba simu yako. Mimi nitakupa tu bwana simu yangu. Si manake nashangaa msichana mrembo. Kwanza alikuwa anaitumia mdogo wangu soko na mambo yote baada ya hapo. Nashangaa msichana mrembo kama wewe miaka 2 single laje. Yani niko tu simu. Ama nani anafanya service kwenye ni gari kubwa hiyo. Hapana, bado kwa kweli. Unadanganya. Niliona tu niachane na wanaume maana wengi wamekuwa wauni. Kwa sababu mwenyewe simu huni. Mimi. Sasa hata nikwa mimi manake hata utaki nione. Nilikuwa tu nataka hata ushike simu yako. Ah, hii simu alikuwa anatumia mdogo wangu. Sasa kuna mambo yake bado hajaelewa. Ila kadri siku tutazidi kwenda. Shanza. Mungu zako hapo ndani. Nielewe tu bwana. So, tufanyaje basi, manake naona pia giza ndio hiyo inaingia. Tunaenda. Tunaenda wapi? Utanipeleka nyumbani au tunapita kwanza sehemu tuna sehemu kama gani? Sehemu kama gani? Sisi wote kutembea tuzungumze. Kuja sasa ni mtaa yako ndio maana nauliza. Manake mimi nimekuwa nikienda mahali kote naenda nimekuwa nikitumia Google Maps. Ah, tutaweka sehemu moja hivi. Thank you Bob. Sehemu ni nzuri sana, wanakaa watu, kuna mambo kula vyakula, kuna nini. So huko anahitaji pesa kama hela ngapi ndo naweza kulipa bili? Wewe bwana, wewe si una hela bwana. Sasa nauliza ndo maana. Wewe kutumia hela si ndo hiyo. Ndio maana nijue kanda kutia ATM. Kwa kule Kenya nasikia kidogo hela ipo juu. Leo tunaweza kupata. Tunaweza tu beba yote tule kwa bwana nayo tunaweza kupata. Sasa ndo nasema nauliza kama rafu ndio nijue kama ndaenda kuchukua kupitia kwa ATM niangalia. Hata milioni 3 sio mbaya. Milioni 3. Milioni 3 sio mbaya. Una nyingi sana. Milioni 3? Yes, milioni 3. Bibi, na hivi una hela. Mimi ni kaka mzuri sana. Milioni 3? Hiyo si ni mingi? Ndio, kama mpendeze. Ah, sio nyingi sana. Ni ya kawaida. Mbona una hela kaka? Hiyo ni 150,000 ya Kenya. Mbona una sasa kumbe Kenya ni 100,000. Alafu unajua ni dola ngapi? Ni dola 1,000 na
kama 100 ama 1200. Kawaida, lakini kawaida umeniuliza tu kwa pesa yetu ya matumizi. Ndio nauliza. Tunatembea tembea. Hivi kwa hiyo milioni 3 una ngapi? Kwa sasa hivi. Ah, nina akida tu kidogo tu cha matumizi. Kama ngapi? Kama kwa hiyo milioni 3 tutachanga ngapi? Lakini wewe sumaela. Mbona una gari kali hivi nini ukosi milioni 3? Baada ya kusema milioni 3 umebadilika. Acha nikuulize. Nina gari kali ya jegari lina namba la Kitanzania, mimi mwenyewe Mkenya. Hii gari nimehaya. Nimekodisha. Umekodisha gari? Eh. Yeah. Sio unaweza kutembea tembea nayo huko Tanzania. Ama hii ndio imefanya urudi, ama hii ndio imefanya uone kama nina hela. Kwa kaka una akili timamu kabisa, unasimamisha mwanamke mzuri kama mimi eti unaniambia gari umekodisha. Na kwa hiyo ni vibaya kukodisha. Kwa sababu wewe ni mshamba, nilikuona wa maana. Sina na hela ya kukodisha. Anaweza kodisha gari ili uanze kutafuta wanawake wazuri barabarani. Eh, manake nina gari zangu Kenya. Kumbe wewe ni cheese, kumbe nilikuwa naongea na cheese. Wewe pia ni chuma ulete. Oh my god, mimi ni chuma ulete. Eh, mbona umerudi afu mbona niko na gari? Nataka kuwa na adabu. Mimi ni chuma ulete. Acha mambo mengi dada. Kwa gari gani? Hii hali ya kwa gari gani? Hebu usijaribu kuzusha mambo tena. Sawa. Tena koma. Sijaribu kwa gari gani tena? Kangi, naomba usifike. Wewe ni mshamba eh? Wewe ndio mshamba. Fikirieni mwanaume wa maana, kumbe wa Kenya hamna akili. Mako unasema milioni 3. Milioni 3 tunakula. Nikupe nakaa kabisa na nasimamishwa na huyu mjinga, kumbe gari yenyewe kakodi yana hata maisha mburula huyu. Kumbe maisha yenyewe huna unazurua zurua. Basi shuka na alafu mimi nitembee na gari. Tena siku nyingine kuwa na adabu, kuwa na heshima. Kuwa unasimamisha wadada wazuri kama mimi, alafu tena unasema wewe kuwa na adabu. Sikwata wanaume manake umeona wapi? Hebu kwenda bwana wewe kwa maisha yako uliyokuwa nayo una lolote wewe. Tafuta yako. Muone kwanza. Kumbe umetoka namna hivi. Kufungia mlango gani kwa gari gani? Kwa gari gani uliyokuwa nayo? Hali ya zenyeza kukodi. Hebu muone macho yake. Yaani mimi unanisumbua, napoteza muda wangu, napoteza mambo yangu eti nakaa kuongea na mtu wewe. Acha mambo. Hebu kwenda bwana. Afu weka kaya, yani mimi siku yoyote. Yaani nakwambia hivi, hii ni mitaa yangu yote. Siku nitakao kuja kukutana na wewe. Utakuja kunijua mbaya. Kwa gari gani bwana wewe? Kwa gari gani? Siku yoyote nitakao kuja kukutana na wewe utakuja kunijua mbaya. Wallahi nimekukariri. Nimekukariri. Muone sura yake ilivyomkoma. Kwa mlango gani? Yo guys. That's crazy, man. Anyway, let me know what you think in the comment section. It's a boy, Mr. Polite. Tanzania is crazy, man. But I'm loving it here. Yeah, thanks for the love, guys. Leave a comment in the comment section below. Is there?